Gishu MCA Mushatha Ward. Na kabla ya kuzungumza kuhusu our candidate ambaye atapata asilimia mia kwa mia, niseme ya kwamba chama cha Jubilee kiko imara. Na tunatoa shukurani kwa mheshimiwa rais na chama kwa kuproduce candidate ambaye ni popular na ambaye atashinda uchaguzi kwa asilimia kwa mia. DMCA wa Kariri Ward hapa Kiambaa, na nashukuru chama cha Jubilee kwa kumteua Kariri Njama kwa sababu he's the most popular candidate ambaye tuko naye. Ningeuliza watu wa Kiambaa tuchague Kariri Njama kwa sababu wakati huu tuko na serikali ya Jubilee na rais wa Jubilee. Hatuwezi toka kwa serikali, lazima tukae kwa serikali. Kwa niaba ya chama ya KANU ambao iko na uhusiano na Jubilee, sisi tunaunga mkono candidate wa Jubilee kwa eneo hii ya Kiambaa. Na sisi kama pia wakaaji wa Kiambaa tunasema tunataka siasa yetu na campaign ifanywe na watu ambao ni watu ya Kiambaa, ambao wanaelewa maneno ya hawa wananchi ambao tunataka kuwakilisha. Gozi ambao sisi tumechaguliwa katika eneo hili la Kiambaa kama wodi zetu ambazo ziko Kiambaa, sisi tunaunga mkono mheshimiwa Kariri Njama ili aweze kuchaguliwa na watu wa Kiambaa, kwa sababu tunaona yeye ndiye ataweza kuhakikisha kwamba ile mipango yote ambayo serikali iko nayo katika eneo hili la Kiambaa ataweza kutimiza. Kwa hivyo tunaomba nyinyi wote ambao ni viongozi na pia wale ambao wananchi wa Kiambaa, tafadhali wacheni tushirikiane pamoja ili tumchague Kariri Njama. Asanteni. Kariri Njama, na ningetaka kusema tumefikishwa hapa, tumefikishwa na maombi. Tumefikishwa na nini? Na maombi. Tumefikishwa na nini? Na maombi. Pili, ningetaka nitoe shukrani zangu kwa His Excellency the President Uhuru Kenyatta kwa kusikiza sauti ya Wanjiko. Wanjiko anasema yule mtu anataka hapa Kiambaa ni nani? Kariri Njama. Ni nani? Kariri Njama. Kwa hivyo nimpatie hizo shukurani vile alisema. Sasa kama Wanjiko amesema, hakuna haja ya kwenda kwa mchujo, wacha tusikize hawa ambao wanagombea, tuwaweke kwa interview, na hiyo ni party ya demokrasi. Kitu ingine, nipatie shukurani zangu kwa watu wa Kiambaa. Kila mtu apokee hizo shukurani, na nyinyi wote wote watu wa Kiambaa mpokee hizo shukurani. Niwaambie asanteni sana kwa kunifikisha pale mmenifikisha, na mimi nakuja tufanye kazi pamoja. Nakuja tufanya nini? Kazi pamoja, si ndio? Hapa Kiambaa tumesema Wanjiko ndiye atakuwa akiamua, ndiye atakuwa akisema, ndiye atakuwa akitafuta yule kiongozi ataongoza hapa. Kwa hivyo kazi ni ya tarehe 15 Julai ni kumalizia tu, si ndio? Hata tunataka kuambia IEBC walete hii election, wailete karibu tuweze kumaliza hii mambo mapema, sio? Tarehe 15 ni kutokelezea, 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 si ndio? Kabisa, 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 sio? Na tuseme Wanjiko hapa, ama yule mtu yote anataka kura hapa, aende kwa Wanjiko. Asiletwe na watu wengine kutafutiwa nini? Kura. Kwani sisi hatuja mama zetu hajaenda maternity? Walienda? Wacha atafutiwe, ajitafutie kura, ndiye Wanjiko aamue. Ya mwisho niseme hivi, watu wa Kiambaa, sasa kazi imeanza na Kariri Njama, na Kariri Njama, na unaona tuko na viongozi ambao tuko nao hapa kusema ya kwamba sisi wote tumeshikana, sio? Ndio. Kwa hivyo asanteni sana, na Mungu awabariki, na najua tutaendelea kukua pamoja. Kariri Njama.